What's poppin', it's your boy V, buddy boy Vani Skank and Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vani Skank. Katika video reaction, all the way from 254, you know what? Kenya, you know what I'm saying? Anaitwa Willy Paul, pamoja na Avril wanakuambia Coco, you know what? Walianza drama flani, kama kiki flani Instagram. Kumbo likuwa na kutuwa nyimbo, inaitwa Coco. Ite V, Vani Boy, Vani Saka, ni Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel za Vani Saka. Apo chini kwenye bread butter, unatando notification kwenye makengere. Unakuwa kwanza kupata reaction kari za kinyamu. You know what? Usabu ni follow katika Instagram waze Vani Saka, ndiye mniambie, you know what? Anaitwa Willy Paul Poze. Tukamsikilize, anakuambia Coco. Kamshirikisha Avril, udada ni legend flani hivi kitambo, way back, you know what I'm saying? Let's go, man. Sandido. Nimependa hii nini, nimependa hii view flani hivi, iko fresh sana. Wewe. Ya wale Willy Paul anazidi kunisurprise kila siku. Yani Willy Paul kwanza yuko serious, anatoa ngoma badala ya ngoma, ngoma badala ya ngoma. You know what? Poze. Wewe unaona vile kama vile. You know what? Yupo hapo. Hope baby, when you come here, when I own your pumua, Ukini achanita die. Ukini achanita die. You know what? Yeah, yeah. Hey. Walimwangu nikipata shida, mtume atanjiwa peleke barua. Eti walimwangu nikipata shida, mtume atanjiwa peleke barua. You know what? Mupenzi wangu, wakimweleza ni alimbaya minaumbua. Hey girl, wewe kwangu basi ndiye kama doctor. Ya kwenye wadi na tufunge shapta. If you love someone, grab them by the hand. If you love someone, what? If you love someone, grab them by the hand. If you love. But stay just a Willy Paul. If you love, you know what? Grab them by the hand. If you love. Willy Paul bana mimi napenda sana. Siku baada ya siku anaonyesha ukubwa wake kwa sababu anatoa vitu badala vitu, vitu badala vitu. Juzi tu kama wiki mbili au wiki moja akatoa prakata prakata prakata, leo iko na Avril anakuambia Coco. You know what? Let go of it. Love you. Can't say no one above you. No one above you. Hey, no one above you. Baby Coco. Hey. Baby Coco. Hey. Haha, avoca piglia TikTok challenge moje vi. Baby Coco, baby Coco, baby Coco, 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 baby Coco. Oh, hey, yeah. Eh, bene, metisce sana, uniamo i swingi sana. Na ubunifu kudensi le style, bab kubwa sana, break go, Willy Paul Poze, no mse. Well, Avril amenona siku hizi. You know what? Tumekuja chakaza. We go. Utamu wako baby. Umezidi asali. Wacha. Penzi sema unachotaka nikununulie. Kama magari majumba makubwa chukua. Kama magari majumba makubwa chukua. Sasa hapo uwe nayo hayo majumba, uwe na magari kama una hapo. Sura mpanini. We go. Baby Coco, baby Coco, baby Coco, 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 baby Coco, baby Coco, baby Coco, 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 baby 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 Coco, baby
Nimekubali sauti ya upendo na if you love someone. Hold them a little closer. Say, baby, I love you. You know what? Bwana Will Poe anatisha sana, anatisha sana. Mimi napenda jamaa ana work hard vibaya sana. Sana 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 sana. Anataka jina lake lifike pale na linafika. Ed Instrument, let go. Can't say no one above you, no one above you. Baby Coco, baby Coco. Boy V, Vali Boy, Vali Sagari Souza, alikuwa Will Poe Poze all the way from 254, you know what? Will Poe wana, atuwa ngoma, badala ngoma, ngoma, badala ngoma. Nyimbo yake mwisho kwa Praga hata pamoja na Media, nyimbo yake nyingine liwa mefanya na BN Solo, all the way from South Solo, nyimbo kwa naitua Kamati ya Lochafu, you know what? Ya saji kajana legend mwingine, jina lake anaitua Avili kama Avili. Unyamwezi mwingi, baby Coco, it's V, Vali Boy, Vali Sagari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel za Vali Saka, hapa chini kwenye red button, na turn on notification kwa matengene, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyamu. You know what? Willy Paul, Willy Paul, kama Willy Paul, all the way from 254 Kenya. Noma sana, bonge la nyimbo, baby go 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 go. You know what? It's the finest second, so until next time, you know what? Thank you guys.